Jesus is Lord. I'm very stupid, I'm very foolish. Jesus is Lord. Ama dia na simu, naenda na simu. Naenda na simu. Sitaki mchezo. Utanipea simu ama? Sina ni mimi. Sina ni. Pesa ngapi unataka wewe? 500. 500. Kwani umeboa kutoka? Kutoka. Unaona ona pale chini. Unaona huyo mchana amekaa? Hapo chini pale. Hapo. Hapo tu. Mimi sitaki ni tu nilikuwa nimesema. Allah. Jesus is Lord. Okay.